Wanangu, nimewaita hapa ili tuwe na mazungumzo mafupi kama familia, mimi pamoja na shangazi yenu. Mnakumbuka ya kwamba tumekuwa hapa kwa muda mrefu sasa toka mama yenu afariki, lakini kulingana na maombi nimeonyeshwa ya kwamba katika familia kuna jambo ambalo haliko sawa, na kwamba mama anaweza akawa na maelezo. Mke wangu, nina imani utakuwa na jambo la kutueleza. Kweli mume wangu, kuna jambo nataka niliongee, lakini mume wangu utanisamehe, maana kila jambo kila siku nilikuwa naliwaza, nilikuwa naliomba, lakini nikiwa ninaomba nilikuwa linanijia sana ndotoni, nilikuwa linanitesa sana ndotoni. Kwa hiyo leo mume wangu, naomba unisamehe. Yaani mume wangu, leo nataka nikuweke wazi. Lakini mume wangu, sistahili hata kuwa mke wako. Kwa yote ambayo nimekutendea mume wangu, sistahili hata kuitwa mke wako mume wangu. Mambo gani sasa ya masiara gani ugaigai mwingi bwana? Hamna chochote anachoongea hicho. Mbona kama vile mjomba na shangazi mnaleta siasa hapa? Mbona sio elewi nini kinaendelea hizi? Ndio hapo. Mimi nimeacha issue zangu huko, nimeacha mpira huko Simba inacheza, alafu nakuja kusikiza mambo menyewe ndio kama hivyo. Mbona mnazozingua tu aisee? Wanangu, tumedumu hapa nikiwaongoza katika maadili. Haitakuwa busara ikiwa mtaamua kuongea huku shangazi yenu akiongea. Mke wangu, hebu niambie, ni jambo gani hilo mke wangu? Mume wangu, ni kuhusu mimba. Mimba tena? Sasa mimba yeye na mume wako si ndio inawahusu? Sisi haituhusu chochote. Kamalizane ndani bwana, nende ndani bwana, sisi tunaishia kama vipi? Mke wangu, una ujauzito? Mume wangu, sikiliza nikwambie. Hii mimba sijui hata baba ni nani. Maana watu wanaoona wote nimeshalala nao. Kwa hiyo sijui kwamba hii mimba ni nani. Chosho hii mjomba. Mume wangu, naomba unisamehe. Mke wangu, hebu niambie, umesema una ujauzito. Ujauzito wa nani mke wangu? Mume wangu, sijui kama ujauzito ni wa nani. Maana unaona wote hawa nimelala nao, na nimelala nao katika siku za hatari. Sasa sijui kwamba ujauzito ni wa nani. Mume wangu, naomba unisamehe mume wangu. Mke wangu, ondoa shaka. Ondoa shaka mke wangu. Ndugu zangu, kwa nini mumeamua kufanya hivi? Mjomba, tunaomba unisamehe. Timbaya tu mjomba. Ni nani aliyehusika katika hili? Basi ninaombeni muondoke, hili nitalimaliza na mke wangu. Nyanyukeni. Asante mjomba, unasudia sana. Samehe mjomba. Mke wangu, tafadhali kaa chini. Kaa tuzungumze mke wangu. Mke wangu, kwa nini umeamua kufanya hivyo? Sijakusudia kufanya hivi, ni hizi tamaa mume wangu. Niliona undizishi. Ni kweli mke wangu. Tunaona hata katika maandiko ni wengi waliokosea. Kukosea ni kawaida, na ndio maana kila siku tunaomba uongozi wa Mungu uweze kuwa pamoja nasi. Ukitoweka tu, kukosea kunatokea. Samehe mume wangu, sistahili kuwa mke wako tena. Na hata ukinisamehe, nataka nirudi tu nyumbani. Sistahili kuwa mke wako, nimekuvua nguo, nimekutia aibu. Mume wangu, naomba unisamehe. Ninakushukuru kwa sababu umekiri ya kwamba
umekosea.